watu wangu wa power, Peter Rankin hapa Nairobi. Leo nimeweza kupatana na mse nilijua kitambo sana, but amekuwa iconic kwa stories za events. Nataka tuambie jina na tuone ni what he is planning in one of these weekends. Ni aje? What's up? Hensa in the building, you know what it is, man. Type shit, man. Yeah. So, like, mimi nimekujua umekuwa kwa industry ya events. Na industry yenye iko the most, ni varied sana sana hapa in Kenya entertainment. So, inspiration yako kuingia kwa events ni gani? So, like, for me, like, ni kitu tu ilikuja. Like, for me, naweza sema ni calling. Juu, hisi kitu nilipanga ati nitaingia kwa event. Nilitry once, as in ile naweza itwa place ni host. Alafu nikaona kumbe naweza vuta jeshi. Nikasema mbona nisipange kitu kubwa. Sasa next time ndo nikapanga mambo ikaenda hivyo. Na ikikam niko events kuna kuoga na disappointments mob. Sana unapata timu yako inakuangusha. So like all the way mpaka upate experience yenye uko nayo mpaka saa hii. Challenges gani zimekuwa una face? Kwa timu yako kuna watu wa kuangusha ama? Obvious, unajua kitu hiko ni like kila msee ako na mabeshte. Na ujue mabeshto wako ndo watakangi ugrow kama hujajua. Like mabishto wako wakiona una grow wanaanza like kusikia wivu ama wanaanza kukuambia maybe lazima like kuna ile ati sijui wafanyie unaona, na ni bidii yako unaona. Ile time ulikuwa chini kila mtu ni bishto yako, lakini ile time umeanza kugrow like wanaanza kukaa kama watu wanaanza kusema unajifanya na hakuna uko tu the same. Now you have to have this venue. Na unakuta kuna makaratasi unyakwambia you have to talk to me before uwakute. Like gaining all that experience, umezaje kuhandle hizo situations? Like for me like prayers mzee. Like mi uomba. Hadi nikienda kutafuta grao mi uomba kwanza. Naambia tu Mungu like aniwezeshe like niweze kupata a good garden. Yenye tutasumbuana na mtu. Juu napatanga umeweka maybe event. Hiyo siku ya event mtu anakuja kukuambia rules zingine. Akiona uko na crowd kubwa anaanza kukuambia ati haikuwa hivi, lakini mimi sijaipatana na hizo changamoto. So like kupata hawa sasa wenye mnafanya nao events, like nimeona sana you do a good campaign on social media. Na watu wengi hata hawapendi kuspend dough for adverts. Mtu mwenye sahi ako na events unaweza mwambia aje kuhusu like spending money to advertise? Like naonanga sana una push. So mimi kitu naweza ambia msee like usinvest to invest. Unafaa like tuseme kama ni hype. Unafaa pia wewe kuangalia si ati niko na followers ati mimi sasa mimi ni hyper. Unafaa uangalie like ile kitu ana influence. Ako obvious ule msee anaweza fanya nini ndo watu wakuje. Unajua kula ule msee una DM mingi ati anakuambia juzi ati nimepata followers niko 500k. Na yeye mwenyewe hadi akiweka hiyo kitu hakuna place inaweza enda. Hakuna turnout. Tuambie, hii event upcoming ni gani na? So for me, like I know many people love their team hapa Kenya. And tuko na watu wengi sana wasemanga like me I support sijui Man U, I support Chelsea, you understand? So I wanna see like nishaiweka ingine na ilikuwa successful. So nataka kuona this time like ni team gani iko na mafans wanaitambua. Like ni team gani inashinda, like ni gani iko na mafans wengi. Na unajua kuna wale mafans in denial wanasemanga mimi ni wa sijui team gani, lakini haezi enda ku please kuna ile kaa competition ni timu gani itaongoza. Tutakuwa na more games, tutakuwa na mashindano mob za different teams, kutakuwa na vitu mob. Like unajua wase wengi upenda futa sana like hii adjust na zile zingine unafanyanga like ni gani so far though si serious business unatuambia but ni gani wewe kwako like uwe da poa? So for me like it all depends. Unaona kwa eventa mimi nikiweka edition kama tuseme edition event, unajua kuna ile naekanga event as in normal event nasema kutakuwa na event hii siku, na kuna ile nimesema maybe this time tuvae jersey ama tuvae costumes. Hizo ndo mostly unapatanga watu ni wengi. But how do you make sure like watu wame behave? So for my case unapatanga like niko na bouncers, niko na bouncers, trained bouncers. Alafu another thing, watu wangu mostly wenye ukuja ni watu sia watu like watu immature, ni watu mature. So unapatanga hakuna event hadi yangu moja kushaikuwa na vurugu. Watu wako na content. Alafu pale ni good vibes. Hakuna anga story ati sijui amefanywa au amefanywa. Okay. Yeah.
Na venye nimekujua like 2 years venye nimekujua, like naonanga una hold my events sana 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 hivyo. How have you been able to, you know, easy ni connections grow, watu waku hype, muhu mtu fanya hivi, mtu fanya hivi. Like hiyo connection huku judge. As in tu mtu za kwa kudumea SMA. Eh, mimi nataka kukaa hensa. Like nijua na homa kate wote wa grows, wa hoteli, wa nini. Hiyo kitu yote imekamaje? Like the first time ulikuwa na struggle kupata wasa hype, wasa events. Ama ni kitu ili come from the beginning. Like sasa ninakwambia yangu ndo niseme kama ni calling. Like mimi sinanga hizo changamoto mobs at is a ground ama za hypers. Because mimi mwenyewe mimi ni hype mnoma. Si unajua hadi wewe. So mimi nikiput in work, so kazi hadi nikiweka mtu mwingine ya hype, ule msi inafikia, maybe alikuwa amesikia. So ina make sure tu nikufikishia ule mwingine mwenye ajaski. Na kuna time wenye pengine unasikia umeboeka, hautaweka event, but kuna watu wanakupressure uweke. Like kuna edition takuwa rini, kushakuwa hiyo nini situation? Kuzina kwanga mbao, mimi mostly, tuseme nimeweka hii edition this time, so unapatanga like next month, sitaki kuweka event. Lakini watu, hence unatoa poster lini, we unatoangusha. Sasa mimi nasema aje, acha tu niye. Niye, kasa mimi hadi uwauliza, tuweke edition gani. Mi, like, nakuanga na group yangu ya Jampo, naitanga Jampo family. Cause hapo, like, I feel like ni family thing, ha? Cause mimi ndo nitawauliza, mnataka tufanya aje. Cause sasa mimi nikaa kadere, lakini hao wengine ndo wanasema, wanachagua kwenye tunae. Like, tuko in this journey together. Okay. Yeah. Tukimaliza, hii space yako ya kuhost events zenye una target sana sana youths, iko na advantage. Like jana kumekuwa na Kaba Festival, najua kuna ingine ya Ruo Festival, Wakikuyu hivyo. Like, would you say see yourself in 5 years kuhost hizi big events, ama big events kwako ziko na disadvantage? Sita big events, like kusema hizi events za community, like ziko na disadvantage kwako ama we umeona, meantime utakuwa na focus na youths? So for me, like everybody ananzanga from somewhere. So for me, like, tuseme kama iyo Kamba Festival, uyo mse, like, alijua which nini, like, which, inaitangwa nini? Like, approach to as in wale watu watatargeta. So, yeah, alitarget a different crowd. Alafu, mimi ukapata yangu ni mayudha, mostly. But still, hadi ya mayudha wana grow. Na bado vile tuna grow, bado inaendelea kuita watu wengine wa. So, like, kila kitu inaanzanga from somewhere, alafu inaenda. Baraka, like, kuskue, like, uko place moja. Like you are making steps. Okay. Yeah, sasa hiyo ndo kitu ya muhimu. So, sasa nitakupa hii mic wabia wase about the event. Yeah. Ukisema venye unajita social media tukifunga. Yeah. So, sup gang, is your guy Hensa always, any day, any time. Call me Hensa kila siku, kila social media manze. On 21st manze, 21st of this month, tuko September, tutakuwa na Jazzy Edition, sherehe kubwa. Kama wewe ni wa Chelsea, watu wangu wa Chelsea, make sure you all avail yourself. Watu wa maani unajua ni watu wa mouth wanaweza kosa kutokea lakini wanakuanga ndo wanakuwa wengi huko. So manze tupatane 21st tupige sherehe unyama siku zote. Okay. Na mnajua kwa Hensa ndo best siku zote. Have a good one man. You too man. Okay, kwa. Yeah.